Jeff Kirui, KTN News. Na wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Nairobi wamepuzilia mbali mwito Rais William Ruto kutaka kufanya mazungumzo na vijana ili kusikiliza kile wanachokitaja kama taifa. Kulingana na vijana hao, mwito wa Rais Ruto ni kinaya kwao, kwani mazungumzo kama haya kuhusu vijana yashawahi fanyika na hakuna wanachojivunia kutoka kwa serikali. Aidha, wameitaka serikali kukoma kutumia maafisa wa polisi kuhujumu uhuru wa Kenya wa kuandamana kwa amani. Walizungumza haya hapa Nairobi wakati wa maombolezo ya wenzao walioaga dunia wakati wa maandamano. We have seen an excessive use of force by the members of police who are instead supposed to protect us as we express our right. So it is high time that the government sets this straight. We have lost so many lives in the streets, and it pains us when the head of the nation speaks with no whiff of empathy. We need the president to come and mourn with us. Ours are economic issues. Listen to us. They affect each and every young person. Let no one be victimized. Let no one suffer abduction. Let no one be killed. Let no innocent protester be killed because they have a stand with the finance bill. These are our students, and these our lives do matter. Mr. President, these are things which do not need us to come on the table. And once we see that the president is cracking the whip on these, we'll be good to go. Tuelekee kule katika kaunti ya Mombasa ambapo watu wa